Kampuni ya Pwani Oil kwa ushirikiano na Radio Citizen ziliendeleza kampeni yake kutangaza bidhaa katika kaunti ya Busia. Wakazi wa kaunti hiyo walielimishwa kuhusu bidhaa za Pwani Oil kama vile mafuta ya kukama ya Sawa pamoja na sabuni ya Africare. Wakazi hao pia walimiminika katika soko la Sofia kwenye mpaka wa Kenya na Uganda, walipata fursa ya kukutana na baadhi ya watangazaji wa Radio Citizen. Bila shaka ni ushirikiano mzuri ambao kwa kweli utaweza kuwasaidia zaidi wananchi kuweza kujifahamisha kuhusiana na bidhaa kutoka Pwani Oil. Ikiwa bidhaa ya kwanza ni Sawa milking jelly, mafuta ya kukama ng'ombe ambayo yanatengenezwa na kampuni hii ya Pwani Oil Limited yenye ubora wa hali ya juu, hayayeyuki ovyo, yanakuja kwa viwango tofauti tofauti. Kwa hiyo Mkenya yoyote mwenye uwezo, uwe ni wa chini wa wastani ama ule wa juu zaidi, anapata kiwango chake cha mafuta ya kukama ya Sawa milking jelly. Nashukuru sana mwa wana Citizen na wananchi kwa jumla kwa kukuja kwenyu hapa Busia. Imekuwa shughuli yenye manufaa sana na tunashukuru. Tumekuwa tukifanya hii mambo yote ya marketing kwa ajili ya brand zetu zile mpya. Tusahii tuko na Sawa milking jelly, tuko na AfriSense bathing soap, tuko na aina tatu, tuko na cleansing and moisturizing, tuko na nourishing and hydrating, na tuko na skin toning. Sabuni nzuri sana za kuoga kwa bei nafuu na tena za quality nzuri. Unahitaji sabuni ambayo itang'arisha ngozi.